We are simply tired. Tumechoka Mutumba man. Tumechoka na ndio maana tunasema tutapigana. Wacha kutuambia tutauliwa. Some of us have given their lives muhanga. Tumejipeana muhanga. It is better dying while standing kuliko kuishi kama umeketi. Mutumba man, stop telling us about members of parliament. You don't have the legitimacy. Ulituletea Jalango. Jalango alisaliti watu wake 2 weeks after amelektiwa. You do not have the capacity of advising young people on their political direction. Wewe nyamaza, you have been silent all through. Usikue msaliti, ujitokeze kama msaliti. Wacha usaliti yako iendelee kukaa kwa roho yako. Hello guys, it's your girl Patience Saters. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit that subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Today, I am not a very happy person. And the reason why I am mad is because kuna watu na kuna vijana apa TikTok, kuna vijana apa inje, ambao wanatumika kusabotage the will of the young people. Kuna vijana ambao wametumika na wanaendelea kutumika to spread fear, kuuza uoga kwa vijana wengine. They are here telling us tusiandamane, tutauliwa, sijui tutafanyiwa nini. Mutumba man, shame on you. Shame on you, Mutumba man. Umetengeneza video, ukasema tufai kwa na maandamano because we don't have the power, ziko na MPs, tungoje 2027. Shame on you for trying to sell fear. And I'm telling you, Mutumba man, and the likes of Kasipul, and the likes of KRG, you are not going to sabotage the will and the movement of the people. We are simply tired. Tumechoka Mutumba man. Tumechoka na ndio maana tunasema tutapigana. Wacha kutuambia tutauliwa. Some of us have given their lives muhanga. Tumejipeana muhanga. It is better dying while standing kuliko kuishi kama umeketi. Mutumba man, stop telling us about members of parliament. You don't have the legitimacy. Ulituletea Jalango. Jalango alisaliti watu wake 2 weeks after amelektiwa. You do not have the capacity of advising young people on their political direction. Wewe nyamaza, you have been silent all through. Usikue msaliti, ujitokeze kama msaliti. Wacha usaliti yako iendelee kukaa kwa roho yako. Stop preaching usaliti yako. Stop preaching uoga. Those ones who are cowards should keep quiet and shut up. It is good. Mutumba man amedelete video yake after ameona the first 10 comments. People are not okay with anybody who is trying to sell fear to try and stop the movement of revolution of rejecting the finance bill 2024. Kama finance bill inakufeva Mutumba man, wewe nyamaza, stop telling young people ati msiende kwa maandamano, amfai kwenda maandamano, maandamano isaidi. We know, Mutumba man, we went to school. We have read the constitution. We know the sovereign power belongs to the people. We know the legislature and even the executive is only practicing power on our behalf. The sovereign power belongs to the people and we have all rights to recall all of them. We don't even have to wait for 2027. We have the rights of recalling them and electing other representatives ambao wataweza kusimamia mambo yetu. Kwa hivyo Mutumba man, kama mnapewa kakitu, mpewe na mnyamaze. Wacheni kukuja kujaribu kutu sabotage because you will not stop us. We will not relent until the bitter end. We don't care where it ends until the bitter end. We stand to be counted. We stand for our voices to be heard. Kama wewe ni muoga, nyamaza. Kama wewe ni msaliti, nyamaza. Tunakuambia nyamaza, let us correct the mistakes that were made. Wacha tujaribu. Hata kama tutashindwa, tutakuwa tumejaribu. Na tutawacha until tushinde. Kwa hivyo Mutumba man, na wengine ambao wanatusaliti, shame on you, shame on you, shame on you. Na kitu cha mwisho nataka kuambia, asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutusupport. Thank you very much for those who are supporting the young people. Thank you very much kwa wale ambao walisikia mwito wetu. Na jana usiku wakazima TV zote, wakazima music zote, saa 6 usiku wote wakasema reject finance bill. Kutoka Nyeri mpaka Mombasa, kutoka Nairobi mpaka wapi, kutoka mabaa kubwa kubwa mpaka local za
a keg. Asanteni sana. We went to Milan. It is almost empty. Asanteni sana kwa kuonyesha awa bunge. If you vote yes and you have any business, we will sabu atuta ikuja kwa hiyo biashara. Musiende Milan. Milan ni akarauli yule wa Sport Pesa. Uninstall Sport Pesa. That person does not speak the voice of the young people. Yet the young people are responsible of making him the billionaire he is. We are not going to support those people who are not supporting our cause. We will not accept it. Asanteni sana. Leo tukutane makanisani. Leo mnaona niko na suti. Navaa suti. Naenda kanisani. Hapa nyuma kwetu JCM. We are going to speak truth to power. We are telling our religious leaders, don't be silent. Wakati mwingine munakuanga munaongea. Lakini hii wakati munanyamaza. Wale wakati munasifu wanasiasa. Munawaleta hapo kwa pulpit. Wanatukanana. Wanafanyena nini? Because wanapatia milioni mbili ya mchango. We are telling the church and the religious leaders, have a stand and no politics in church. The church has been used kujaribu kudanganya wazazi wetu. Hii serikali ilitolewa kwa kanisa. Watu wamekuwa wakidanganya makanisani. The young people, we have decided to get those politicians in those churches. We are going to stop them. We are going to stop them from lying to our people. And we will not relent. Wengine wetu ni muambia tumeamua. Aluta continua. Amanda! Jana ilikuwa siku ya maandamano na vijana waliweza kujitokeza nchi nzima kuweza kuandamana na kuambia Zakayo ya kwamba tumekataa katakata hii finance bill yako. You are the owner of this bill, you are the crafter of this bill, and that is why you are using your MPs alone to pass this bill. We know very well the whole world, the whole country has told MPs we don't want this bill. We have not seen people supporting this bill, not even in Eldoret wamekata hii bill, but you want to pass it through our throats in a dictatorial manner, which we are saying no to. And the Gen Z's and the millennials, we have woken up and told you this cannot happen in 2024. You cannot treat us like Idi Amin treated Uganda in the years 1970s. Tumekata katakata. Jana siku ya maandamano tuliweza kuona vijana wamejitokeza Kenya nzima. Tunasema asante sana. Jana tuliweza kuona Nairobi. Hata kama mulishinda siku mzima mukitumwagilia maji, hata kama muliua kijana wetu wakati tulitoka wakati wa giza, munaua watoto wenyu. It shows that this regime wants to pass fear to the young people. Tutirago aguoya, hatununui woga. The death of Masai has ignited more. On Tuesday we'll be on the street more fired than we were, in higher numbers than we were. Zakayo, tunakuambia it will not happen in 2024. Asante sana kwa wale stakeholders wote ambao walitusupport. Thank you very much. Gathoshia mwanya kwa Jamia Mosque. Jamia Mosque, yesterday you showed the world what it is to be human. Na kumbuka tulienda kwa kanisa moja inaitwa Basilica. Ile siku ingine ya maandamano wakatufungia milango. Jana niliona Jamia Mosque wakipatia watu chakula. Niliona Jamia Mosque wakitibu watu ambao walikuwa wamegongwa mpaka na hizo cans za tear gas. Niliona Jamia Mosque wakijaribu wakifungulia watu milango wasipatikane na tear gas. Thank you so much young people. Tumewavulia kofia na tunasema asanti. Tunasema asanti kwa zile restaurant ambazo zilifungulia watu milango. Tunasema asante kwa Java. Tunasema asante kwa Lunchbox. Tunasema asante kwa Golden Star restaurant ambao walionekana wakipatia waandamanaji maji waweze kupunguza makali ya tear gas. Asante kemkem kwa soja wa JKIA Tower. Asante sana because of your heart of humanity. Tunaendelea kuuliza wazazi wetu na wale wengine waendelee kutusupport. You may not be on the streets with us, but at least support us. Pray for us. Zakayo is not joking. Yesterday night a young boy, a young man, alizaliwa 1995, aliweza akapigwa risasi town na akaweza kutuacha. They are even determined to finish us, to pass the fear, but they don't know. We are the young generation. We do not buy fear. The death of Masai is a death that will ignite a revolution in this country. We cannot have our parents kill us. We cannot have
big adults who are given the responsibilities of protecting us killers. We are telling the police force, mchukue huyo polisi, mtuonyeshe ndio huyu, mumupeleke ndani, afungiwe maisha yake yote. Kama sio hivyo, we will still revolt. And if you thought that killing one of us will make us cowards, I am sorry. It will even make it bigger and better. On Tuesday we meet same place, same time. Wale maseleb wote ambao walijitokeza, tunasema asante. Wanjiko Stevens mpaka tunasema asante sana. Wale influencers wote, TikTokers, Peter Kioi, Baba Talisha, Trisha Kalin, everybody who came. It is good that we showed the world that we are united in this one call. We do not want finance bill 2024. For those MPs who voted no, tunasema asante. Asante sana kwa Koimbori wa Juja. You went against all odds to say no. Asante sana kwa Simba ya Mount Kenya. Asante sana the MP to Githunguri. You went against all the odds to say no. Asante sana kwa mbunge wa Manyata Embu. You went against all the odds to say no. I want to tell the Mount Kenya youth, musijaribu kupiganishwa na kuingiliwa na mambo yetu ya Mount Kenya. Even that DP mwenye anakuchanga kusema yeye ni wa Mount Kenya, that DP mwenye anasema yeye ni wa Mount Kenya, his own members of parliament akina Jane Kihara, they voted yes. So even Gachagua does not speak the language of the young people, and these people need to be taught a lesson. They have taken the life of Maasai to give us fear. Let us make sure they are a one term government. That is the only way we can make sure they learn their lesson. However, the struggles continue, aluta continua, reject finance bill, tunakutana Tuesday, same place, same time, and may the spirit of that young lost comrade rest in everlasting peace. Amen. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.